kinatambuliwa kama kisiwa cha amani. Na Mungu ametusaidia karibu chaguzi nyingi, hata tumekuwa na changamoto za hapa na pale, lakini tumevuka kila mara vizuri. Na nakumbuka uchaguzi wa mwaka uliopita ambao tulipata mheshimiwa Rais Magufuli. Kulikuwa na tension kubwa sana. Kumpata Rais Magufuli ni kama jibu la maombi yetu. Maana tuliomba miaka wakati ule tunaendelea zoezi la uchaguzi. Kwa hiyo kumpata mtu kama yeye sisi mimi ninaona ni kama jibu la maombi yetu, ni kama Mungu ametupatia kitu. Zawadi kubwa sana kumpata mtu kama yeye. Na ile ya Tanzania nadhani majority ya Watanzania wanakiri kwamba kazi anayofanya ni nzuri sana. Kwangu mimi nitaka tu kuendelea kuwapa mwito wa Tanzania wote kwamba tumuunge mkono rais wetu. Lakini tuendelee kumwombea kama anavyohitaji maombi. Kitu kinanifurahisha kila wakati anaresha na fahamu ya kwamba bila maombi na bila msaada wa Mungu hawezi. Ndio maana naomba maombi ya Watanzania kila wakati. Na mimi nimekuwa mstari wa mbele kuhamasisha watu wetu wote kumwombea rais wetu. Anafanya mazuri sana mengi. Jambo la kwanza, amerudisha uwajibishaji serikalini. Jambo ambalo lilikuwa limetupiliwa mbali miaka mingi. Lakini jambo la pili, rushwa. Na mimi nimekuwa mgomvi wa rushwa, maana Biblia inasema rushwa inapofusha macho. Na mtu yetu anayependa haki hawezi kukubaliana kupenda rushwa. Kwa sababu hiyo tunaona amefanikiwa kwa sehemu kubwa sana. Moja jambo kubwa ambalo tumejifunza kutoka kwa askofu wetu mstaafu ni mtu ambaye katika maisha yake hakupenda makosa. Ni mtu ambaye hakuwa mbinafsi, ni mtu ambaye hakuwa na mali, yani amemtumainia na kumtegemea Mungu kwa sehemu ya maisha yake. Na si mtu aliyependa mapato ya aibu, alisimamia msimamo huo na alituasa hivyo kutokupenda mapato ya aibu, na tunajivunia kuwa na kiongozi wa namna hiyo. Sisi tunajivunia kwanza kama tawi la FPCT hapa Kitangili. Tunajivunia kwanza kwa sababu yeye amekuwa ni askofu wa Tanzania nzima kwa muda wote wa miaka hiyo 26, lakini amekuwa kuingia katika tawi letu la hapa Mwanza. Kwa jambo hilo limekuwa jambo la kujivunia sana mbele za Mungu, kwa sababu tuliona ni Mungu alitunulia mtumishi wa pekee katika tawi letu ambaye amefanyika baraka sehemu mbalimbali na watu wote wanamfurahia, si kwa kanisa letu tu la FPCT, lakini hata katika makanisa yote na hata katika jamii kwa ujumla. Ni Mungu sana kwa ajili ya awamu hii ya tano. Kama ulivyokuwa watangulizi wake, rais wetu mheshimiwa John Pombe Magufuli, amani imeendelea na sisi tumeendelea kuomba amani iwe na utulivu. Lakini katika awamu hii ya tano tumejifunza vitu vingi kutoka mheshimiwa rais. Kwa mfano, amepambana na rushwa, ujangili umepungua kwenye mbuga za wanyama. Jambo la ujambazi tunaona sasa ni historia.